Ya dah, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kumbe sasa jetli kila ama kipenda jina la kila ili sinema na yulo, kumbe sasa hapa ndipo ameweza kuletwa, yani jela kwa prison. Lakini mtazamaji ukumbuke, ukiwa mgeni kwa prison lazima uweze kumonorize hiyo shasha. Cheki, wah, yulo ama kipenda jetli kila, huyu tutamkunula mabuti. Lakini jetli kila aliwafahamisha namna gani? Mimi ni yulo na mshidhani eti mtakuja kunikununa mabuti arazi nyewe hizi. Na sitaki itakuwa jua nyinyi ni akina nani. Nyinyi nyote wenye mko arazi nyewe hizi mnafaa kunijua eti nataka kuwa the one. Wa rutoka jetli kila sasa mtazamaji, jetli kila bado akona imani tosha eti kuwa siku moja atakuja kurudi huko kwa planet Earth na aweze kumtafuta jetli wetu na aweze kumtambaliza ili awe the one sasa. Wa kagua mwenyewe mtazamaji arazi nyewe hizi sasa. Wa wanateremushwa huko, wengine wanapanda, unapepetwa, unapigwa mapua na mdomo, lakini unazidi kupanda juu. Sasa unasikia jetli ni fresha, ni manyunguru stay yake tu ndio wanataka arazi nyewe hizi sasa. Wa jetli kila sasa. Lakini sasa mtazamaji ukumbuke kilicho na mwanzo huwa akikosi na mwisho. The one ni mwisho. The one dakika ni za mwisho. Uku jetli kila mukipenda yulo akiendelea kukabidhiana na wale prisoners design kama hiyo mtazamaji. Naamini nikicheki naona picha letu dakika ni za mwisho. Ni te Diamond jitu.